Let me tell you, we are here to stay all Kenyans, 42 tribes over 45, to Tatoshia in Chihiri. Come on, 86.3, we were 7 million at Tukwana Tatoshia. Now we are 47 million at Tatoshia. Iyo ujeuri ya kukaa, kujaribu kuleta mambo, nyuma ya mlango. Let me tell you, it will not be workable, na italete shida. And the signal they are putting for this country, my projection is mimi naangalia. If the president don't take care, na weka watu pamoja, 2022, we are going to have the worst problem that we have never had. And let me say this, it's very simple. Kama rais ameshindwa kuweka Kenya pamoja, bunge imeshindwa kuweka nchi pamoja, upi ndio hiyo? I will ask the president, vunja bunge, turudishe mandate, uvunje bunge, uvunje serikali, turudishe mandate kwa mwananchi. Mwananchi achague new leadership ile anataka, because at the looks we have failed. Siku hizi mambo inafanywa, hakuna kitu inapita kwa bunge, inapitia mlango ya nyuma, corruption. Tunaona hata hii sensa ni ya ukora. Kuna sehemu ukiangalia mtu yule kura alichaguliwa naye na ile namba imepeanwa atenia ni ya sensa ya huko, then you are shocked. And there's something very simple for the government to see. Corruptive some areas ndio mkata ikiwekwa kwa meza, wale wachache wakuwa kinawa zaidi kuliko wengine. I'm saying this as member of parliament wa Bahati. Kama hii haitarekebishwa, we withdraw ya direct ile lida Odinga ameweka. We are going to make sure that BBI haitapata pahali kwa bunge na pahali yote. Na kama ni mapambano, tuko tayari. We have never gone demonstration. We are ready now. Kama ODM umeenda kwa bedroom, na sisi tutakuwa kwa street. And we are going to join Kenyans who are dying. Wizi imekuwa wale wako juu, ndio naiba ile pesa ijaonekana. Wale wako juu, wizi ile wanafanya ijaonekana. Huko wanadanganya Kenyans. They are putting priority for themselves. Mwananchi ni kukufa anakufa na njaa, anakufa na shida. When you are saying you want to grow the economy, according to me as a layman, economy ukitaka kuyamusha, let do it with the volume. How do we do it with the volume? Let mwananchi akuwe na kitu ya kufanya. Akuwe na biashara, akuwe na kitu ya kufanya, na tuta create economy. Tukua sisi wote. Lakini sio wachache, wale wanaweka, hata hiyo barabara inasemekana. Leli hiyo, tutakula. Are the people going to eat leli? Hawatakula leli. Tuhakikishe watu wana kitu kwa mfuko. Everybody is broke. Hakuna mtu kuna inaenda wapi kwa wachache. Tunasema hii. Kama hiyo sign tuliona akibela ndio itaenda. And the president is not talking. I'm telling you, this is going to bring problems. Kuliona wakia na Muranga. Wamejitengeleza group ya kwenda kugawa Kenya. Muranga. And I'm working with the DP, he refused to go there. Because, wati akina mtu wafanya kimambo yake, wanaenda kujigamba huku, wameshiba. Wameiba. Na wajue serikali zingine vile demonstration mekua for you. Tunasomesha watoto. They're saying, is it 1 million? Wale wafanya mtihani this time? 1 million. 1 million wakuja kutafuta kazi. Munawaambia experience of 10 years. Shame on you. Which government is this? Ya kuambia watu wakitoka shule. Ati wana experience kuandikwa kazi ya 10 years. Kulisomesha wanini? Every year 1 million, 1 million. Wangoje baka wafikishe experience watapata watu. Na wale wanaandikisha watu ni wale wako kwa serikali. Hawa ndani. Familia yao, ndugu zao, kazi ni zao, opportunity ya kazi, opportunity ya kila kitu. Hawa ndi wanafanya hiyo. Let me tell you, muangalie na nchi ingine. Revolution hile itakuja for young people. Because they are suffering. Young people, wakati utaona youth wametokea kwa ile shida wako naye, let me tell you, it will be terrible in this case. President, be in charge. Don't be cheated for the greedy people. Mtu kama Matiang'i. Matiang'i hapa Njoro aliwacha madeni hapa yakomalete mna nini wakati alifukuzwa hapa Egerton hapa nini Njoro, akaenda akaandikwa university Nairobi, akafukuzwa na
Na huyu mkubwa anayekuja anaitwa nani? Makoa. Makoa akakukuza hisi. Makoa ndio alikukuza Matiang'i kwa university. Huyo ndio yule watu mna trust. Alinunua shamba Kisii. We have the document. Milioni 100 na kitu. Eka 50. Where did he get that money? Na mshahara wake iko wapi? We are going to talk. And let me tell you what you want to go for. Wanajiita ati wana defend the constitution. Moja wenu kwa sababu wamefanya kembele hakuna mtu ameshika. Kwa wakati watashika moja ya grupu ya Tanga Tanga, we are going to demonstrate the whole country. Kwa sababu wametuonesha sasa ni ukabila na inji imegawanyuka. Washika moja bila anaenda kushika Ndenyoro. We are going to do demonstration every corner of this country. Kwa sababu kama sheria iwezi kuapply kwako, why do you want it to apply to me? Kwa nini unataka apply kwangu? Wametengeneza BBI ile inakuja. Ingawa hatujaiona, imeshinda kwa sababu ni ya ukora. Hata rais ameshtuka. I'm sure ile mambo alikuta ndani ya BBI ni kitu ya kuwa anajua. 9 points. Hakuna pahali kulikuwa na points ya kusema referendum. Hakuna pahali kwa imesema mambo ya prime minister. Hakuna. Hii ni mambo imetokea ya ukora. And if it must be, we must have a prime minister. No problem, lakini achaguliwe na mwananchi. Yule mtu anasimama kama candidate, atengeneze grupu yake, deputy wake, mtu yake atakuwa deputy, wote waweko kwa laini, lakini siti ya ukora. Na wanasema ati prime minister kwa sababu wanajua, they will never get the seat to the people. Ati wanatengeneza, ati bunge, ndio itakuwa ikichagua prime minister. Let me ask you nyi watu wa media. Juzi juzi mliangisha moto wabunge wa Kihongo wakiwa kwa choo with 10,000. 10,000. Are you Kenyans going to trust wabunge kuchagulia nyi prime minister kama wanahongwa kwa choo na 10,000? Are you going to trust MCAs wale wanapewa 1,100 kila mtu kuangusha punguza mizigo? Tunatoa nguvu kwa Wanjiko kwa nini? Let Wanjiko elect his president. Kwa sababu the constitution, the powers lies with the president, protecting Kenyans, protecting his property, and everything it lies to the president. Hii shoti kati ya nyuma ni ya nini? And many of them wanatazamia hiyo kitu, wamefika menopause politically. Just go home and rest. Tutaweka nyi kwa mpango ya kulipa nyi pesa ya wazee. Tukuja kuchunguza zizi hapa. Na mimi nashindwa kama kuna intelligent. Are the intelligent not telling the president the mood of the ground? Kwa nini tulikaa kwa usalama sana for 5 years? Peacefully. Tulikaa mzuri sana. Kufika tu kitu naitwa handshake, mambo ikaanza kwa sababu it's a commercial handshake. Rais alipoenda China, wakaenda na Leila. Leila alikuja amenyoroka kabisa. Wakati alichukua Kalonzo, wakaenda naye. Kalonzo kurudi anasema atakuwa spanner boy. Atapea kura Uhuru akaage naye. What is happening in China? Are the China controlling this country? Ama ndio mmeficha pesa huko? Ndio mnatumia pesa ile mmeficha nje. Ukipigana na watu hapa mmeficha pesa yenu huko nini? China. This is a democratic country and we don't want China to lead us. Let's do our own thing. Juzi walikuwa wanashika watoto. Wanalala na watoto wetu. And because they are the same color, you cannot know who or who. When they are pregnant, huwezi kujua ni gani ama ni gani. Kwa sababu wote ni kala moja. Na anawaambia hawa no jikitiki no job. What is that language? Sijaona mtu akuinterpret kwa Kichina. I want a Chinese who tell me what they are telling you. Ati no jikitiki no job. Hiyo lugha nataka niambiwe na Kichinese ni kusema nini? Kwa sababu imeharibu watoto wetu kabisa. And we are ready ourselves now to sack. Na hatutanyamaza. Na BBI kwa sababu inaficha vichwa. Itokee ipewe wananchi. Tukae chini tuijadilie, tuizungumuzie. Lakini nimesema kama itakuja na mambo haya, hiyo already tumekataa. Mambo ya kuongeza viti na sio kupunguza mizigo, we have refused on that. And that's my stand as Kimani Gonjini from Bahati constituency. Kabisa. Pia najua maana neno jikijiki.